Hi, hi, how are you? Sasa. Unaitwaje? Naitwa Njoki. Tunauza Jaba Juice. Jaba Juice. Yeah, Jaba Juice. Hii Jaba Juice inatoka wapi? Hii Jaba Juice. Eh, ni extract ya nini? Extract ya muguka. Ya muguka. Eh. Muguka yenyewe. Muguka Jaba. Yenyewe. Okay. Inapresiwa. Alafu we take the juice. Sasa badala ya kutafuna, tunakunywa Jaba. Hakuna, ni pure extract ama kuna kitu umemix nayo? Sukari kidogo. Sasa sukari ukitaka iko kando. Tunapokea pure sugar cane juice. Yeah. So mtu akikunywa ikiwa hivyo ndio best. Ama lazima umix na kitu. Taste buds zako ina depend na taste buds zako. Ina depend. Yeah. Okay. Mm. So watu wakitaka wanaweza kupata wapi? Wanaweza nipata niko TikTok, niko Instagram. Yes. Jaba Jaba. Kila mali ni Jaba Jaba. Yeah. Main shop iko Rongai. Kwa Ronga? Rongai. Lakini you do deliveries. You do deliveries. Namba ndio hapo chini. Namba ndio hizi. Yeah. Okay. So like who is supposed to take this? Anybody. Iko na any medicine normally? Ama tu ni ya not really. Iko na really helps in concentration. Wale watu wana struggle na concentrate inasaidia sana. Inatumika kama chesa ya pombe. Ina neutralize. Like nimekuuliza hivyo nielewa like kama kuna a specific group of people wenye wanahitaji kuitumia ama ni kila mtu yote? Mtu yote. Lakini kuna wale wenye wanatumia kama nini ya weight loss. Weight loss? Yeah, it helps in weight loss. It works? Ama inakataza mtu chakula ndio sasa una lose weight tu. Yeah. Okay. Hii ni mzuri wale watu online, wale wa online writing usiku, kazi usiku. Okay, instead ya kutafuna hizo ma Okay. Sisi tunaona inakusaidia. Tutalema set up. Yeah. Tutalema set up. Wajana namba tena. Tuna Maleu 0. Leo tena wande ni wa Kibonza. Location. Location. Dai Masai Lodge. Masai Lodge. Kama ugonja. Ndio hiyo wase. Kama unataka Jaba Juice. Inaitwa Jaba Java Juice. Yes. Kama unaweza you are a fan of this, maze you can test hata kama wewe si fan, you can as well test it. Okay. Anda ku sample. Yeah. Internet connection. Okay. Kama uko na hela. Unataka kupoteza unaweza ingia pale. Yes. Sasa thank you. Okay.